not analog. I'm going digital. As you were, newe wye uvo wa Trans Ian Computer Secretario College. Niki manyisio kila kitongo etie katika masomo wa mauvundi na niki vitu kithie ni muvea wa masomo mayulu na muvea wa uima wa mwenundu wa COVID-19. Tuithi ya wa kungetha nisia na ovisi wa Deputy Governor na Showground Masaku Towni. Nitusome thasia masomo ta Diploma na Certificate ya ICT, Computer na Computer Repair and Maintenance, Business Management, Business Administration, Sales and Marketing, Human Resources, Procurement, Supply Chain Management na Stores Management, Community Development na Social Work, Criminology na Security Management, Secretarial Studies, Nivoto Kunia, Vala, Twithiawa na Diploma, Certificate na Single and Group na Masomo Angi Maingi, na mitiani itu ni ya NEC. Ni Twithiawa na Girls na Boys Hostel Ndeu na amanyisi ya mena utuika muyanu. Ni tumandhia amanyiwa industrial attachment na mawea alameka nesa mitianini. Kwa mauvombe yange yulua kimanyisi oki, tukunesi muna ambani ii, noti muonza ili inya, itano danzatu danzatu, inya ili danzatu, kana noti muonza itatu itatu, nyanya inya imwe, itatu ili itano. Kana utume email kuisila transiancomputersecretariocall@gmail.com. Lilikana yitawa Transian Computer Secretario College, the only sender of professionals. Valava kana ngalasia utuika. I'm not analog. I'm going digital. I'm not analog. I'm going digital. Asiwe, newe wye uvo wa Transian Computer Secretario College.